ndio dereva wa nchi amekosea, amekosa mwelekeo, na kama kazi yake ni kuimpeach, nataka nimwambie na nimkumbushe wote, nataka nimkumbushe wakati wa 2017 2022, wakati alipokuwa na masaibu na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hakuna mtu alidhubutu ama akajaribu kupeleka mswada bungeni ili aweze kung'olewa. Yes. Tunataka kumwambia hivi, rais, tulisimama na wewe kidete mpaka sisi madugu na madada tukakosana, lakini sasa umefanya vizuri, umeturejesha sisi wote tuko kitu kimoja. Yeah. Na mlima hii mlima hatutakoza kuwa watu wa mlima. Yes. Tuende kusini ama tuende kulia, kuna hofia hapa. Ninataka kuwaonyesha hawa watu wakifukuza deputy na hata waseme parliament ivujwe na nini, hatuna IEBC. Yeah. Kwa hivyo kuna ukora imefichwa. Yeah. Kwa hii chama, kwa hii uteuzi wa nini wa IEBC. Tunaomba ya kwamba tupate IEBC ili tuweze kufanya kazi na kuwatoa wenye wanastahili kufanya nini, kutolewa. Majina yangu ni Simon Wanyoike Wanango, mkaaji wa Naivasha na kiongozi katika hii mji wa Naivasha. Na leo tumekuja hapa pahali tulipigia kura tukiwa na hasira nyingi sana, sababu jana tulikuwa tumeambiwa tuende Nakuru tukapeleke maoni yetu. Tukajiuliza wakati tulikuwa tunachagua Ruto na Gachagua, tulienda Nakuru kupiga kura huko? Ndio maana tulisema hatutaenda Nakuru, tutakuja pahali tulipigia kura, maoni yetu tupeanie hapa. Niko na swali moja nataka kumuuliza bwana Ruto. Bwana Ruto ama Rais Ruto, wakati ulikuwa unaomba kura, ulisuguka Kenya yote na ulikuwa na forum nzuri sana ya economic forum. Tunataka utuambie ni wapi ulienda ukachukua maoni ya kwamba after 2 years maendeleo ile utafanya makubwa sana ni kumuondoa Rigathi Gachagua. Bwana Ruto ama bwana Raisi, nataka nikuambie wakati unagusa Rigathi umegusa mlima, na umetuona watu wabaya sana. Na sisi tunataka kukuambia kama hakuna Gachagua hata serikali hakuna. Tuko na habari ya kwamba wale wa MPs wote wale walipiga kura, yes, kuna pesa wamepewe wa mobilize watu wao wajaze hii makaratasi. Na tunataka kusema hivi, mutajaza makaratasi, mutarusha Gachagua nje, lakini kutoka Jumanne sisi wananchi wote tutakuwa nje. Yale makosa tumeandikiwa hapa kwa makaratasi, ate Gachagua kutoka wakati alichaguliwa amepata pesa nyingi sana. Sio Gachagua peke yake, kwa hii miaka miwili tunawajua wale wamenunua madege, hatujasikia wakitajwa. Katika hii miaka miwili kuna wale wanafaa viatu ya 200,000. Kuna yule kwa mkono yake ako na saa ya pesa mingi sana. Haya, kwa majina naitwa Robert Kamau kutoka Maela Ward. Ile kitu ningesema, sisi watu wa Naivasha tumetokea leo public participation na tumeamua kwamba hakuna mahali Rigiji anaenda, na kama wanaenda waende wakiwa na Rais Ruto kwa sababu tuliwachagua na single ticket. Kitu ingine, sisi tumekuwa finance bill tulisema hatuitaki. Rais na wabunge wako mka tudharau, mka kosa kutusikia. Hii sasa inasema hivi, tumeongozwa na mbunge wetu Jane Kihara, amesema na tumemwambia aende akatae. Na tumeona amesema yeye anaunga Rigiji mkono 100%. Naomba hivi, hatutaki kusikia Naivasha tumekubali. Hao watu wote wamesign, they do not support the impeachment of the deputy president. Kwa hivyo nyinyi mkienda kusema Naivasha kuna mtu alisign ati anakubali Gachagua aende, mtatuambia ni watu wa Naivasha wa gani, kwa sababu hao wote wamekataa. Kitu kingine, rais, hii nguvu ambayo mko nayo ya kufukuza Rigiji, hii nguvu ambayo mnafukuza Rigiji, ninawaomba kama mungefanya hii nguvu ya maendeleo, hata hakuna mtu angekuwa na kuchapa rais. Rais uliingia na promises mingi sana, kila siku ni kutenga, kila siku ni kutenga. Sasa hata ukikuja Naivasha hata bila kuongea nitakwambia utasema nini, kwa sababu tumekuzoea. Kwa majina naitwa David Chege Mwangi, mkaaji wa hapa Naivasha, na siku ya leo tumekuja mahali hapa kuambia Ruto ya kwamba ile kazi ambayo alichaguliwa na wananchi sio hii kazi ambayo atuletea form. Sisi tuliwachagua wakiwa wote wawili,
wafanyie wakaa wananchi kazi ili ndio maendeleo iweze kupatikana. Yes. Lakini kwa sahi sasa venye tunaona Ruto yeye mwenyewe anacheza hii game ya kutudanganya ati tuweze kuondoa deputy president ili hali yeye mchezo yote kwa bunge ni yeye anatekeleza. Sisi tunasema ya kwamba yeye ndio driver wa hii nchi, na kama Gachagua yeye ataenda nyumbani, hata Gachagua hata Ruto mwenyewe aende nyumbani. Kwa hivyo tunasema ni kufa dereva, kufa makanga. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi kama wananchi wa Naivasha tuko nyumba ya Gachagua ambapo yeye ndio deputy president, contract ni ya miaka 5. Kwa hivyo kama Ruto anataka Gachagua aondoke, hata yeye aende nyumbani. Walipo wananchi walipochaguana walimchagua wakiwa wote wawili. So yeye anakuja kutuconfuse, badala atuletee maendeleo anatuletea mambo ya impeachment. So yeye ni kama ameshindwa na kazi yake. Kwa hivyo tunaambia Ruto kama ameajielewi, tuko ground na ground inasema ni Gachagua. Kwa majina yangu naitwa Zipora Njoki kutoka Naivasha Maela Ward. Mimi nilitoka huko saa 9 ndio nikuje hapa. Kwa sababu President Ruto umetukasirisha sana. Ni kwa sababu wakati ulikuwa unakuja kuomba kura, uliona mtu mwenye atakusaidia ili uwe president ni Rigiji. Lakini saa hii umemfanya kuwa adui mkubwa sana kwako. Sisi si wajinga, na sisi ni wale watu ambao wameelefuka. Tunajua wewe ndio umeambia hawa wabunge wote wafukuze Rigiji. Na ndio maana umenyamaza. Mnasema Rigiji amekuwa tajiri. Kwani mtu kuwa tajiri ako na makosa gani? Mnataka Gachagua akienda kwa ofisi yake haya akivaa magunia ama akivaa nini, hamjatuambia. Wewe president umeenda safari mara ngapi? Na wewe husemi pesa yenye huko nayo. Mnashinda mkisema ya kwamba wabunge wetu walikuwa wamesema walikuwa wanataka Kindiki. Kama wabunge walikuwa wanataka Kindiki, mbona hukupatia Kindiki awe president, vice president wako wakati huo? Saa hii ndio unataka tena kuanza kugeuka. Tunataka kukuambia hivi president wetu, hii mambo yote ni wewe umepanga. Na sisi hatutaki mambo mingi. Tunasema leo kufa dereva, kufa makanga na kufa abiria. Na hawa abiria ni wabunge wako. Kwa jina langu naitwa Mwangi Muraya, mheshimiwa wa viwandani. Na kwanza niseme ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya maneno ambayo imetokea katika National Assembly ambayo imeletwa kwa impeachment ya Deputy President Rigathi Gachagua. Sisi kwanza tumeghadhabika sana kwa sababu kama ni public participation ilifaa ifanyike katika ward. Yes. Juu kila mtu hapa ambao unawaona hapa na wenye tumeitana na tumekutana hapa wamekuja public participation mahali mtu walipigia kura. Yes. Kweli ama si kweli? Yes. Hapa ndio kila mtu shoshoguka, hata mwenye mlemavu alikuja na akapiga kura. Yes. Kwa hivyo hapa ndio ilifaa iwe public participation inafanyika. Sasa kuambiwa tutoe hawa watu hapa, watu watoke hapa waende Nakuru, waende wakapige wakafanye public participation, hiyo ni misguiding na watu hawa hawawezi kubali. The only money ama the only requirement yenye ilikuwa inahitajika katika NHIF it was only 700 million ya kwamba to upgrade ile system yetu ya NHIF. Sasa tunasikia ati wanatumia 104 billion kuleta system mpya. Hii 104 billion ingewekwa kwa maendeleo, mwananchi wa Kenya hakuna mahali hatungeona rami, hakuna mahali vijana hawange wangekoza kazi. His Excellency Rigathi Gachagua, because when we elected them, we elected both the president and the deputy. So in any case of impeachment, ameacha kuuza, hakuna kuuziwa uoga. Ameacha kuuza kuku, anauza uoga. Hizi swali na mara chanzi swali kwa nini upendelea wote huyu jamaa ametuzoea.
kubwa dereva kubwa makao juu kashaua naongea ukweli ya tufanyie mambo hii yote atuende Ruto kama anaenda waende wote wawili kufa dereva kufa dereva kufa makanga atukubali waende wote wawili wote wawili atuzoea kufa boda boda kufanya kimaliza unanipatia kalamu na kompo haya kwa sababu ni kama ndio kama We do not support. That's how we want to go. Dereva anafanya kawaida.